Kwa hiyo kazi yetu ndio inaanza rasmi ya kusafisha. Let's go. Ana bado mashine imechanganya hapa. Beautiful people. Bwana, kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza kutazama hii video, tafadhali subscribe hapo. Na pia bonyeza button ya kengele ili uweze kupata kila video inayotoka katika channel hii ya SamooAirconTech. Na pia si mbaya ukashare kwa wengine, kwa sababu hili jambo unaangalia wewe ni moja wapo ya elimu ambao wapo ambao wanaitamani hii elimu. Kwa hiyo ni vyema ukashare kwa wengine wakapata kujua, na itakuwa poa sana. Bila kupoteza muda, hasa somo letu la leo au tukio tutaenda kufanyika leo, tutaenda kuangalia ni jinsi gani au tutaenda kuangalia jinsi ambavyo tutaosha AC ya package unit. Na tutachokwenda kukiosha siku ya leo ni indoor machine, kwa sababu siku zote huwa naosha outdoor. Sasa leo tutaenda kuosha indoor machine. So baki na mimi hatua kwa hatua mpaka tutapofanikisha jambo letu. Okay, here we go. Sorry. Siku ya leo kidogo nina mafua, na ndio maana naona nipo katika hali hii. Kwa hiyo tuvumiliane wadau, Mungu akitia pesi mambo yatakuwa mazuri. Sasa hapa kinachofuata hapa ni kuconnect hii pipe ya maji hapa, ili ile mashine yetu uliyoiona iweze kufanya kazi.